kutekeleza bwana tarehe 16 siku ya sikukuu mama Adija Kopa malkia wa mipasho anakaribati forever acha tu shilingi 250 tu arume shilingi 500 acha tu bei yao kwa kabisa malkia wa mipasho anakaribati forever tarehe 16 siku ya sikukuu mzoni zemfadi hiva semu mwenga kwa kutifisa ulinzi hiva ngwamana security bata msiogobe tarehe 16 mzoni zemfadi na fikiri naliona bango lenye zeleza mama Adija Kopa kamara za na mwana wezi uchu kama kutambomona uchu tarehe 16 ndozo muone hiva TIWI forever yimwa TIWI forever hiva na hiva wana polisi kama tungu tungu kwa tarehe 16 kunda kutota ni imbu hiva security ya mana VIP shilingi 1200 mzoni hiva zemfadi uwe city za mbereko kwenye kochi hiko kuna VIP shilingi 750 tumacheye yani beiza chinyonje kabisa zomuone Adija Kopa kwa shilingi 500 na uwe na chotichetu zomuone Adija Kopa kwa shilingi 250 hilo ni ofa na nuku tarehe 16 mose sikukuu tuiva TIWI forever TIWI forever tarehe 16 sikukuu bakikanya ndo bakimacheyo uwe